Ah, c'est pas si pas Ndugu mwenyekiti wa chama cha Wiper, Mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka, ndugu mwenyekiti wa chama cha Jubilee Wanazuia, pamoja na katibu mkuu wa Jubilee Mheshimiwa Rafael Tuju. Nimeanza hivyo kwa sababu ulikuwa unataka kumalizia na ndugu mwenyekiti mwenye kiongozi wa chama cha Mashinani ambaye tulifanya kazi pamoja sana. Tutaeleza baadaye. Mheshimiwa Isaac Ruto pamoja na wanakamati wako. Kwetu sisi watu wa Wiper leo ni siku muhimu sana. Ni siku muhimu kwa sababu maendeleo ya nchi huwa yawagusa watu wote. Mtu ambaye anapinga maendeleo ya nchi kama ilivyopangwa ni rais wa nchi, basi huyo huwa anawadhuru watu wote, anahujumu maendeleo yote. Sisi kama wana Wiper tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na namshukuru sana kwa uongozi wake, tulikaa akatuambia, jamani, hii Kenya ni yetu sisi sote, na msimamo ulio na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais wetu wa nchi ni msimamo ambao wastahili kuungwa mkono na sisi sote. Tumekuja kama Wiper kuhakikisha kuwa msimamo uliochukuliwa ni chama cha Jubilee kama na viongozwa ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta wa kutufanya sisi tuwe kitu kimoja kama nchi, hilo ni jambo la maana sana. Tumekuja hapa kumuunga mkono na msimamo huo, tumalize miradi ile yote ambayo alikuwa asema ifanyike. Tusipoteze wakati kupiga siasa kama ambao tunapigania uchaguzi wa 2022. Tuwe tunajenga nchi yetu pamoja. Isifike wakati tu wa kulaumu ili hali wengine waliojikaa kando. Tumekuja si kwa siasa ya kupiga domo hivi kwa kufikiria 2022. Tumekuja hapa kwa kama sisi kama Wiper tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tunashikana sawa sawa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na chama cha Jubilee pamoja na vyama vingine Mashinani na wengineo, ili Kenya yetu tuijenge. Hakuna mwingine atakayejenga Kenya ila Wakenya wenyewe, na Wakenya wenyewe lazima waungane. Huu muungano tuukubali, tuko sawa sawa, na tutahakisha kuwa yale ambayo yamepangwa ni Mheshimiwa Rais yatafanyika hata kabla 2022. Asanteni sana. Thank you.